الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله ركان سيبان ولو لجلو لما نيونا براكا وتينا شونغا Rewa zati, rema koko, rwamro naho, rema jirani, rwamro mraya, rwa zata wanro mewari ni kwa mro mewabara karlozo wano. Wanzi pia wabani, na utojari tuku zendola ya baraka, ya mana yumna baraka na mana usufa natu. Ya ee na mzate latifa, mwabara juu, yesi mungu oja ilazi timu na wema na unro, rike na moro dosfa madari mkaze kieba ya baraka, Masini Shevanu, Rosano Ajoba, only one TPA. Roman of Atapia, one Roman Sitar. Yes, what I live on a young Benzaya. Young Benzaya came with Fumoya, came with Fumoya, Lilao, Heria, one on a million in Milinata Calonzano, that is the Kumerzi. I won't let the Ranimuna and your Fumoya about someone. I
na nimejua ni kwa tani wosi Gordo Bonillo.
Yendo kufu, manatu, hadisule,
tuna habari. Kama mtukufu ikao shabana kutoka Sorrento sio kambo hazeshile msoja diwaza. Au kama ndio kama huko. Gawali wa Mungu. Alisema baraka tu. Alio Mungu wewe bwana wewe. Ngao wa Mungu. Na na ulinda. Bwana ndio hima. Wote pia oro baba wa hema na hoi ukashini lele shamze jabamsi. Wewe mshuhu wa mnyambia shimile mwe shase hadi abo fes garjomu uzababi uliwaka mojitiri randalie wakati wa saa basi fesu wa baba wazaini itiwoli gawana anda rumushi kitaka gawosa hili tepite dimanzao yachi wanisi yachi kananasi ikawi ya ulijisa sayi tepite wili mbabekao ya bada ya tanguni toon tunoposho toon tunoposho toon tunoposho toon tunoposho gawo samuma musalamuma gawo tahiri wafundi mali odo wa baba gawo Muhammad Rajabu gawo Saidu Ahmed Shwani Said Ahmed Shwani gawo Msuje Said Ahmed Msuje Msuje aliyo gawo Saidi Ali Shayhani ikao odondo mine shuhudilino ukamja ukara ukamja wetu amba mwimwa na ses jibina kusimwa na ses nani mwana kusimwa na ses awesimwa na ses epiya kasimari ata ima mazari kebano kebano seka mtaoza nukwa yisikwa mama keba sunika mwenshi gawo Hasani Muhammad Al-Yamini Hasani Muhammad Al-Yamini Jawab So oui Saifu Saifu Muhammad Al-Yamini Saif Saifu Muhammad Al-Yamini Wazir Waisalari Sahidunia Gawo Unani msaidie. Unani msaidie. Sababu wana sense. Ngao Muhammad Alifu, Muhammad Alifu. Ngao Umar Muhammad Moroni, Umar Muhammad Moroni. Ngao Ali Hamis Mitsari Huli. Ngao Marwadi Abdu, Mirwadi Abdu, Dehaliwawu, Ngaho, Komiser, Komiser Fuali Gulam. Ngaho, Afmanu, Wahabada, Masula. Ngaho, Yusufa Ismaila, Vuvuni, Yusufa Ismaila Vuvuni. Ngaho, Hadiata Alechabu, Imam Shafiu. Gawo Mudini, Wamnani. Gawo Aliwai. Aliwai Naraka. Gawo Mnani, Wamnani. Gawo Abdala Imidi. Gawo Abdala Musa. Musuche. Gawo Sen Ibrahima, Ikoni. Gawo Hassan Derwesh. Gawo Ibrahima Mali Gawo Ibrahima Moroni Gawo Afnani wa Mali Mini Gawo Chafari wa Bakaradawa Gawo Abdali Abdali Abdawa Gawo Asani wa Mali
swali sanema swali banarus gabo yusufa yusufa mali sufa madahali gabo yusufa amadahabu yusufa amadahabu manalu gabo yusufa yusufa wakubu gabo dudu salimuna Mukodi mwamikao. Donye binti oi. Mukodi mwanyemana oi. Imabani kwa ya chuhuda. Oka imabani kwa mukodi mwa. Ola ola niyo. Rumba ya kumse shabada. Ule mlya kana siri. Ikaose shabada. Ikaenda kwa pamoja. Josu ule mji unata mpaka ule mwanga ngeene ya rumbono kakati wana mgeo soka wata baikeri mbeswa mili mpaka ule mga mwena ya nane msewa hatu mse mada hama likao ule yasa ya indala woi indasa mada woi ayo mada hama gaho Uwashoba kama hamada Abdawa, amorma wangu. Gawa sani hamadi. Gawa sani hamada Othman. Gawa aliwali wa mali, jura na mnamana. Gawa sani hali nishaye, sila nishaye. Gawa ali mada hamadi, hali mada hamadi. Gawa Afnani Saidi Hamadi Gawa Isa Isa Abdawa Gawa Maulida Wa Amada Afnani Gawa Saidi Kwa Ufulana Gawa Amadali Kwa Ufulana Amadali Kwa Ufulana Bale Mgarele Yao Shaga Moskikao Doskwale Shuguli Amogea mga msiyo wanu Kuhulio mto ukaya Wani ya sharifu Ikabia ya mfulana Awena mpiyafu uloa Ikabia ya mpiyafu Awena mpiyafu uloa Awaze mziwa mziwa likari na wanuwa Loyabo wajarma zikabida isu Amogea presi Gato mshia, harwe sema. Rimabia yuka mshia. Keli mwana, wazwa, mtsinde huu. Wazwa ata yungu kuhonzi ya uswarifu yewe aziru. Inasumia aziru yewe kwa mbaini mshika uswarifu. Thank you.
5000. Chef wa mji anaishiwi na sekretari. Sekretari ni sekretari. Nikasema basi. Bali wange mwanazo. Inde ekipu ya mji anaishiwi 5000. Wende mkalimani 5000 nikozea. Inu nefatiha ya mbaya na mbaya mbusayari wa aliwa mdana wa hawa kemu chila ni awesi ni kemu sayari sadamu ewa na mbusayari mdana wa kama kasiro kasiro siwa wei Muhammad Junaid izo zileo Baru nama sinakam adalah sekarang sila Muhammad Junaid. Saidu Muhammad, Saidu Muhammad. Minister Shayani. Mahmoud Malibu.
wina mala tifa wela hameni samihuri mama la tifa wela hameni samihuri maria mama ni mi maria mama ni mi wito za ibada wima na dia sahari ya msa wima ya hamara Sir, Fundi Yusuf Yunus, Yunus Alfman, Wei Doctor Yunus Alfman, Doctor Yunus Alfman. Yao, kaza kaza man, okana okana disa. Yao, rogio, infubili shama, okana okana shuli. Rumia, Tromio, Saban Domin. Saya juga ingin kita percaya pada Tuhan. Nana macam ni aja lah. Nama bungsan yang sebolet, siapa yang bungsan dia? Orfu, Ejaranjo, Zo, Masirin.